guys, how are you doing? I'm here with Kangwana Media. With Kangwana, do you know that? Ulijoin nikiwa second year? Yes. So next year you are graduating? Yes. Uniite next year. Unite wa graduation yako, nitakuletea gift, hakuna mtu mwingine atakuletea. For real, sasa hii nina pesa. Anyway guys, kesho I'll be graduating. I'm Katumbi, Katumbi 254. The famous Katumbi from Cumberland. Ama ukipenda unaweza niita Mwene Mukauti. Yes. So kesho I'll be graduating. Nilifanya course ya Diploma in Radio and Television Productions. So kesho you wish me well, and not only well, mtume zawadi jamani. Yes. What I'm expecting after saa kumaliza shule ni life iendelee kukua fit vile iko. Sasa siwezi complain maana niko kazi ama TV presenter at Kamba TV. So na expect so many opportunities. Watu waendelee kunitia deals mingi mingi. Yes, na shughuli zijipe jamani. Next year nafaa kukuja graduation ya Kagwana nikidrive my own Harrier. In Jesus name. Amen. Na mtu nini? I'm very much single and as you can see, I'm not marked. I'm very much single. So we expect someone to take... No, I'm not planning to date. Mambo, mimi naitwa Robert Joto. I'm super excited that tomorrow I'll be graduating in diploma, with a diploma in film and video production. It has not been an easy journey, but I thank God, Mungu anasaidia, I've made it. And I'm super happy and excited and expect a lot from tomorrow going on. Japokuwa tunajua town haitambui gown, lakini Mungu anasaidia. Tutafaulu tu, inshallah. Na mtazamaji, unaambiwa safari yako unapoianza mwisho wa siku pambana ukiwa na matumaini kwamba siku moja mambo yatajipa. Na ni kweli hilo tunalishuhudia wazi hapa katika taasisi ya mawasiliano Kenya KIMC. Na zungumzia jijini Nairobi ambapo mahafali wapo tayari kuweza kupokezwa na kuweza kuhitimu kwenye kozi mbalimbali ambazo wamekuwa kisomea, wengine mwaka moja, wengine miaka mitatu. Hapa tu imekuwa ni safari ngumu, lakini wengi wanaeleza kwamba safari hii imekuwa milima na mabonde, hatimaye wameweza kuimaliza. Mimi naitwa Charles Kangwana, hii ni ndani ya Kangwana Media. Kesho tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya kuhitimu na kufuzu kwa mahafali wote ambao wamekuwa kisomea hapa katika taasisi ya mawasiliano Kenya KIMC.